Maji sasa tuangazie masuala ya usalama ambapo hali ya hofu kutokana na ukosefu wa usalama inaendelea kugubika maeneo yaliyokumbwa na utovu wa usalama humu nchini. Kaunti ya Lamu ni mojawapo ya maeneo ambayo yameshuhudia uvamizi wa mara kwa mara yanayotekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Vifo vya wanajeshi vimeripotiwa katika mwaka mmoja uliopita, huku matukio ya hivi majuzi ikitia hofu zaidi. Vilipuzi aina ya IED vinatumika sana na wanamgambo hao wanaangamiza wanajeshi. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi kuhusu hali usalama nchini tangu amri jeshi watano kuchukua hatamu za uongozi. Vita dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab vimepokezwa kutoka amiri jeshi mmoja hadi mwingine. Hayati Mwai Kibaki alimpokeza rais mstaafu Uhuru Kenyatta, naye rais mstaafu akampokeza amiri jeshi wa tano William Ruto. Waliomtangulia amiri jeshi wa sasa walikumbana na changamoto tofauti, mapambano ambayo yanaonekana kubadilika kila kukicha. Chini ya uongozi wa mwaka mmoja wa rais William Ruto, kumekuwa na ongezeko la mashambulizi ya Al-Shabaab kwa kutumia vilipuzi vya IED vinavyotegwa barabarani kuwalenga wanajeshi wanaoshika doria katika maeneo ya hatari kama vile msitu wa Boni. Wanajeshi wengi wameuawa kupitia mashambulizi yaliyokithiri kaunti ya Lamu. Ufukuzi wa miili 391 ya watu waliokufa kwa kufuata dini potovu ya Paul Mackenzie pia ulifukua utepetevu ulioko katika idara ya ujasusi na asasi za usalama kwa kukosa kuzuia janga hilo. Siwezi kusema ya kwamba kuna vile tunaweza kukwepa lawama. Tuko na makosa. Na kwa sababu kuna makosa, ni vizuri tuwaombe Wakenya msamaha kwamba jambo hili lilitendeka tukiwa na serikali. Nurdin Haji akateuliwa na Rais William Ruto kuongoza idara hiyo ya ujasusi. Na je, ni mikakati ipi atakayoweka kuibadilisha idara hiyo? Operesheni ya pamoja inayohusisha wanajeshi wa KDF na maafisa wa polisi kukomesha mashambulizi ya mara kwa mara na majahili katika bonde la Ufa na kaskazini mwa nchi ni mojawapo ya mikakati iliyowekwa na serikali kudhibiti hali iliyokuwa imekithiri. Ili kukabiliana na changamoto ibuka za usalama, mbinu na zana za kivita za serikali pamoja na ujasusi sharti imarishwe. Kibarua kwa amri jeshi mkuu na mawaziri wanaoendesha wizara hizo muhimu. Melita Oletenges, NTV.